Halo, mambo vipi? Karibu kwa David Wimbi Adventures. Leo tunakwenda kuangalia Uhindini na Uzunguni, maeneo haya ya Mbeya. Na kwa nini yaliitwa Uhindini au Uzunguni? Kazi yangu ni kufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Kazi yako ni kunionyesha upendo, na kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuzidi kupata video zingine. Kwa kutokea hapa waweza kujionea jiji la Mbeya kwa chini na mlima Mbeya kwa mbali. Usisahau kuangalia video yangu inayohusiana na kupanda mlima huo. Ndiyo, hapa tumekaribia kabisa na eneo la Uhindini. Ila tumekutana na jengo hapa ambalo limejaa frame nyingi sana na nzuri. Ngoja tuingie tuangalie ndani kuna nini. Mazingira yake ni mazuri na watu huja hapa kwa ajili ya harusi na sherehe zingine. Kuna wengine wanapenda kuja hapa kwa ajili ya kupiga picha kama sehemu ya location na kadhalika, sehemu ya kujiburudisha mioyo zao, wanamwagilia moyo. Okay, ngoja tuendelee na safari yetu. Ndiyo, waweza kujionea watu wamewekeza, frame ni nyingi sana. Kutokea hapa waweza kuangalia maeneo yote haya ndiyo wanaita maeneo ya Uhindini. Miaka hiyo kabla nchi yetu haijapata uhuru, jiji la Mbeya liligawanywa katika sehemu kuu tatu. Yaani Uhindini ambapo ndiyo hapa tulipo, kuna Uzunguni na Majengo. Wakati huo kabla ya uhuru, maeneo haya ya Uhindini yalikuwa yamejaa wafanyabiashara wengi sana wa Kihindi. Kwa hivyo eneo hili lilikuwa katika miaka hiyo limejaa maduka, makazi na biashara tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinafanywa na Wahindi. Kwa hivyo Wahindi wakati ule wa ukoloni, kuanzia ukoloni wa Mjerumani mwaka 1885 baada ya kikao cha Berlin kule Ujerumani, walikuwa wakiishi hapa mazingira ya kule mbele. Sasa tunaona eneo hili waliweza kuishi wafanyabiashara, hususa wafanyabiashara wa Kihindi kutoka India. Na mazingira haya kama unavyoona kwa sasa yamebadilika kidogo kwa sababu ya mwingiliano wa wazawa na kadhalika. Lakini eneo hili lote miaka hiyo walikuwa wakiishi Wahindi, na ndiyo maana waliweza kupaita Uhindini, hususa wenyeji. Kwa hapo mbele waweza kujionea hiyo sehemu ya wazi ni sehemu ambapo lilikuwepo soko kubwa la Mbeya, ila liliungua. Tuendelee. Kwa hivyo sehemu hii ya katikati ya jiji la Mbeya, biashara mbalimbali zilikuwa zinafanywa na Wahindi. Na ndiyo maana wenyeji au Waafrika waliokuwa wanaishi maeneo ya mbali na hapa au maeneo ya pembeni huko Majengo na sehemu zingine walikuwa wanapaita Uhindini. Na jina hilo mpaka sasa linajulikana kuwa sehemu ya Uhindini. Basi bwana, baada ya miaka kadhaa baada ya uhuru, hususa mwaka 1961, nchi hii ya Tanganyika miaka hiyo ilivyopata uhuru, sera za kisiasa na za kiuchumi na za kiuraia zilibadilika kabisa. Nakumbuka siku moja nilikuwa nikipitia jarida, ni kama kijitabu fulani hivi ambacho kiliandikwa na kinahusiana na hotuba ya waziri mkuu wakati ule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitoa ilikuwa mwaka 1961 mwezi wa 12 alipokuwa akiongea na wazee watano. Haya maeneo ni maeneo ya maktaba ya mkoa wa Mbeya. Ndiyo, waweza kulitafuta jarida hilo. Mwalimu Nyerere wakati ule akiwa waziri mkuu alikuwa anazungumza na viongozi au wazee watano kuhusu raia ni nani, na limeandikwa kabisa raia ni nani. Kwa hivyo baada ya uhuru, baadhi ya Wahindi kuweza
kuvumilia kuwepo. Kuna ambao hawakutaka kuendana na sera za nchi, hivyo waliondoka, lakini kuna wengine walibaki. Ila cha kukumbuka kikubwa zaidi ni kwamba biashara ya Wahindi baada ya uhuru ilikuja kuingiliwa na wazawa kwa kiasi kikubwa, hususa Wakinga, pale ambapo Wakinga wengi sana walijiingiza kwenye mambo ya kibiashara. Kumbuka Wakinga kwa hapa Mbeya na ni kama vile Tanzania nzima sasa hivi wanakuja juu zaidi ya Wachaga. Walianza kuchukua bidhaa kutoka nje wenyewe na kuzileta maeneo haya ya Uhindini kufanya biashara wenyewe, na sasa hivi maeneo mengi, maduka mengi ya hapa Uhindini yamemilikiwa na wafanyabiashara mbalimbali, hususa Wakinga na wengine. Kwa hivyo baada ya wazawa kuanza kuleta bidhaa kama hizo, Wahindi wakaona kuwa hawana namna. Kuna baadhi walikata tamaa, wakarudi zao kwao, na hivyo eneo hili kwa sasa wafanyabiashara wengi wanaomiliki maduka ni Waafrika. Kwa hivyo Uhindini limebaki tu ni jina, ila asili yake ndio hiyo ambayo tumekwisha isikia kuwa lilikuwa linakaliwa na wafanyabiashara wa Kihindi hapo zamani, kabla nchi yetu haijapata uhuru, na hata baada ya nchi yetu kupata uhuru waliendelea kuwepo, japo hata sasa hivi ukifika baadhi ya maduka kuna vizazi vyao ni vichache sana, japo sio kama miaka ile ya zamani. Na hapa tunaanza kuliacha eneo la Uhindini, tunaelekea eneo la Uzunguni. Sehemu hii ni sehemu ambayo upo mnara wa Mwenge. Mnara wa Mwenge huo unaoona mbele yako ndio mara nyingi unakuwa ukiliwakilisha jiji la Mbeya. Ndio tukikata kona huku kushoto tunaenda Uzunguni, nyingine inaenda huko mbali zaidi, lakini hiyo inaopanda juu pia na yenyewe na inarudi Uzunguni. Ila ngoja tuzunguke hii roundabout alafu ndio tuingie eneo la Uzunguni. Upande wangu wa kushoto hapo juu ni sehemu ambayo ni makumbusho ya wanajeshi waliokwenda kupambana vita ya pili ya dunia mwaka ule wa 1945. Sehemu hii sasa tunaingia ya Uzunguni, na hili ndo daraja ambalo linatupeleka Uzunguni. Waweza kujionea kanisa hilo pembeni hapo upande wa kulia, ni kanisa la Waroman ambalo lilijengwa pia miaka ya nyuma sana, tangu enzi za mkoloni. Kumbuka baada ya vita dunia, makoloni yote ya Mjerumani ya Afrika Mashariki ukiunganisha Tanganyika, Rwanda na Burundi yalichukuliwa na Mwingereza. Kwa hivyo yakawa chini ya Mwingereza, yakawa ni koloni la Mwingereza. Sasa eneo hili tumelianza ni eneo la Uzunguni. Eneo hili wazungu ni wajanja sana, waliweza kukaa chini ya mlima Mbeya. Waweza kujionea mlima Mbeya kwa juu kule. Ni maeneo ambayo ni tulivu sana, hayakuwa na changanyikeni sana. Ni maeneo ambayo tutapita hata sasa hivi utayaona, yani yametulia kwa kiasi kikubwa mno. Eneo hili tulipofika upande wa kushoto ndipo ambapo ipo hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini. Sasa wazungu walipenda kujichimbia chini ya mlima Mbeya huku. Ni maeneo ambayo ni tulivu, yana ubaridi wake. Kwa hivyo walikaa huku, na hii sehemu ilikuwa ni sehemu ya makazi kwao, lakini pia ni sehemu ya uongozi, kwa sababu zilikuwepo ofisi zao za kiuongozi ni upande wa kulia huku mbele, lakini pia kituo cha polisi na mambo mengi yanayohusiana na uongozi. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya utawala, lakini pia ilikuwepo shule, tutaiona kule, shule ya Umoja ambayo waliijenga wao. Na miaka ile ni nadra sana kuweza kumkuta Mwafrika akitembea maeneo haya.
Na kama ulimkuta Mwafrika, basi kwa asilimia kubwa alikuwa ni mfanyakazi wa wazungu au Wahindi kule. Hapa kuna njia panda. Sasa hivi kuna tawi la chuo kikuu cha UDSM au Dar es Salaam, kipo upande wa kushoto huko, hiyo barabara inaelekea huko. Waweza kujisomea mwenyewe bango hilo. Pia kuna college ya sayansi huko, ili ndio bango la chuo kikuu cha Dar es Salaam, inaonyesha ni huko. Lakini huko juu ni sehemu ya idara ya watoto, kwa sababu hiyo hospitali na vitengo. Naona huko juu imeweka kitengo cha kuhusiana na watoto tu. Watu endelee. Eneo lote hili kumbuka ni eneo la Uzunguni. Tunaendelea na safari yetu. Sasa kwa wakati huo wazungu wa Kijerumani ndio walikuwa wakianzisha makazi huku. Hata baadaye walikuja wazungu wa Kiingereza, wale wa Uingereza, na wenyewe waliendelea kuishi huku. Waweza kujionea utofauti wa kule Uhindini tulipotoka na huku Uzunguni tulipo. Kwanza mpangilio wa majengo, barabara jinsi zilivyo, na uoto jinsi ulivyo, kuna utofauti kabisa. Na utofauti huo naweza kuelezea, na mwingine unaweza kauona kwa macho yako. Naomba uweze kunionyesha upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na kuniandikia kuwa unatizama kutokea wapi, au wewe binafsi umeona utofauti gani kati ya maeneo haya ya Uzunguni na maeneo yale ya Uhindini. Ndiyo, tuendelee. Maeneo haya ya Uzunguni pia walijitahidi kuyapangilia vizuri zaidi, na wakajenga shule. Shule hiyo ndo hii ambayo iko upande wa kulia hapo, inaitwa Umoja. Kwa sasa hivi inaitwa Umoja Pre and Primary School. Na ni shule, unaona hata muundo wake ni tofauti kabisa na shule hizi ambazo tunazijenga sisi siku hizi. Kuna tofauti mkubwa kabisa. Kwa hivyo rami hii unayoiona ni rami ya zamani sana. Japo sasa hivi wanaweza kawa wameiboresha kidogo, lakini ni tangu miaka hiyo ya mkoloni ilikuwepo. Na wakati huo wa utawala wao, wazungu ndio waliokuwa katika nafasi kubwa sana zile za kiserikali, nafasi za maofisini. Na baada ya uhuru, ukija ukaangalia lile jarada la waziri mkuu wa Tanganyika miaka ile, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwaka 1961, wakati anaongea na wazee watano, alisema kuwa raia anaweza akawa ni mtu yoyote, isipokuwa tu afate sheria zinazokuwa zimewekwa ndani ya nchi hii. Akasema kazi zote ambazo zilikuwa zinafanywa na wazungu, basi zinaweza zikafanywa na Mwafrika endapo Mwafrika huyo amefikia uwezo wa kuzifanya. Lakini kama kuna kazi ya ofisini itakuwa bado hajapatikana Mwafrika wa kuweza kuifanya, basi mzungu ataendelea kuifanya mpaka pale ambapo Mwafrika atakuwa amepatikana, au atakuwa amepatikana Mwafrika ambaye anaweza akaishika au akaiendeleza kazi hiyo. Na wazungu wengi waliweza kuachishwa kazi zile za ofisini ambazo ziliweza kufanywa na Waafrika kwa wakati huo, na baadhi ya kazi waliendelea kuzishika wazungu mpaka pale tu ambapo Waafrika waliokuwa wameelimishwa katika kitengo hicho walipokuwa wameiva kiasi kwamba wangeweza kuzifanya hizo kazi vizuri za ofisini, basi ziliweza kuingizwa kwenye mikono ya Waafrika. Kwa hivyo kazi zote zilizokuwa zikifanywa na wazungu zilianza kufanywa na Waafrika, na hapo sasa ndipo wazungu baadhi wakajiona hawana chao hapa, hivyo wakaamua kurudi makwao. Na katika hotuba ile
Mwalimu Nyerere alikuwa ameeleza kabisa kuwa raia ambaye atakuwa amedhamiria kuwa raia wa Tanganyika na ingawa ni mgeni, basi itambidi auvue uraia wa nchi yake na awe raia rasmi wa nchi hii. Ndio, kuna mambo mengi ambayo yalizungumzwa kuhusiana na uraia, waweza kulitafuta hilo jarada. Lakini pia hata baada ya uhuru kuna sera nyingi ziliweza kuja za kiuchumi, za kisiasa na kadhalika. Kwa mfano sera ya utaifishaji. Kwa mfano kama ile shule tumeona pale ya Umoja iliingia katika mikono ya serikali. Waweza kujionea hili bango hapa limeandikwa Uzunguni Road, yani barabara ya Uzunguni. Ndio. Kwa hivyo ilifikia hatua sasa, nyumba hiyo unayoiona ni moja miongoni mwa zile nyumba kongwe sana ambazo walikuwa wakiishi wazungu. Ilifikia hatua sasa baadhi ya wazungu waliona uzalendo umewashinda, wakaamua kuachana nchi hii wakarudi makwao. Na kumbuka kuna baadhi yao ambao walihisi kabisa kuwa hawataondoka hapa, yani ndio wamekaa daima kwa ajili ya maisha yao yaliyobaki hapa duniani. Ila kuanzia hapo mpaka sasa nyumba nyingi na maeneo mengi walianza kumiliki wazawa. Mpaka sasa tunavyozungumza, eneo hili la Uzunguni limebaki tu kuwa ni jina, lakini wakazi wengi ni Waafrika ambao wamefikisha vigezo vya kuweza kumiliki. Natumai sasa umejifunza maana ya Uhindini na Uzunguni. Ni wako David Wimbi Adventures. Lengo langu ni kufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Na leo niliweza kukusudia tu kukufikisha katika maeneo haya machache ya jiji la Mbeya, maeneo ya Uhindini na maeneo ya Uzunguni. Waweza kuniambia hapo kwenye comment section au sehemu ya maoni kuwa unatizama kutokea wapi, au ni sehemu gani sana kati ya sehemu tulizopita imekukumbusha mbali, huenda uliwahi kuisikia. Na natumai unaweza ukawa na maelezo mengi na ujuzi mwingi kuzidi hata huu mchache ambao nimekuelezea. Naomba uweze kuweka kwenye sehemu ya maoni hapo kwenye comment section. Nakupenda sana. Mungu akubariki. Kwaheri.